Vipi baba, nini shida? Yes. Mbona unarukaruka tu, shida nini? Kaa bwana. Eh, nimekaa. Nini shida? Kama nimepigwa kofi mbili huku na huko. Eh. Eh. Ah, koma, koma, endelea kusoma Biblia. Hamna, nilikuwa nasoma Zaburi 121. Nilikwambia mimi kajua, ah, mimi mwehu, kanambia na degedege, mao kanambia navuta bangi. Eh, baba koma, kusoma Biblia. Warumi 8. Mstari wa Zaburi. Hebu kwa serious basi, mimi naongea serious afu naongea kama sikilize nikwambie kitu kimwambia. Katika nini nyumba kuna vitu hivyo? Viwili. Either blaza mchawi au kuna wachawi na mwinda. Hamna James. Hamna. Naamini katika Mungu wangu. Unaamini eh? Endelea kuamini. Niache baba nishike. Sana na mimi wewe. Sasa kaka kwanza pale. Sakaza kaka. Safi. Yori. Naam kaka. James. Ndio kaka. Ndani kaleta kitu ndani. Mimi kaka. Ni kwa nini unaleta kitu ndani? Nani amekupa mamlaka ya kuingiza kitu ndani? Hamna kaka, hii ni Biblia. Ndani mwangu sihitaji hivi vitu. Sio hichi kitu tu. Hata wewe ama wewe kwenda hata kanisani wala msikitini. Sihitaji. Si. Toa hicho kitu nje. Kaka, hii ni Biblia. Yoweri, toa hicho kitu nje kabla hujanikera sasa hivi. Samahani basi kama nakukera kaka. Toa. Toa. Kaiyo wewe ndio una akili kumbe ni boga. Nilimwambia mimi. Na wewe kelele. Yoeli! Nani kaleta kitu hichi? Nilimwambia. Sasa na ume nacho. Fila nahisi haukuwa muda sahihi. Ni kuhusu ile picha ule sijui ni mwanao au nani. Okay. Yemsi. Naam, basi. Ah. Naomba nikwambie kitu kingine. Tafadhali. Hakuna kitu sikitaji. Na hakuna maelezo mengine. Kama mna vitu vingine vya kuongea bora muongee. Ukae kimya. Kuliko. Kuliko? Kuliko kuhitaji ile picha. Wala kuniuliza kitu cha aina yoyote kuhusu ile picha. Tunaelewana? Joeli! Samee blaza kwa kukuuliza. Usiniulize tena kuhusu picha. Kama mna stori zingine tuendelee kuongea. Sasa lakini bro, kumbuka hii picha tumeikuta huko na siku ya Shut up! Nimesemaje?
Usije. Kama mna stories zingine za kuongea na mimi kaka yenu, nendeni nje. Au kama mna hela za kwenda kutumia huko nje, semeni na hapa hela. Kuliko kuongea. Hapana basi, samahani. Hapana. Shika hiyo ndio. Sitaki kuongelea picha mimi. Hamna tulikutaka. Kuna shida gani mnayo? Amri nyie. Basi samahani. Ambali. Samahani sana. Wewe ulikuja hivyo? Samahani. Wewe ulikuja hivi? Hapana samahani. Samahani basi kama. Unataka kuleta ujeuri? Nikisema kitu sikihitaji sikihitaji. Tunakuomba radhi basi. Tusamee, naomba tusamee. Samahani kaka kama tumekukosea. Naenda ndani. Shato. Basi tusamee kaka. Ebu, kanaangalia viatu vyangu pala, nataka niende ofisi. Sile za kijani nyoka. Ese, kaangalia viatu. Kwamba angalegi na magari ya kununua. Na? Na kupigi. Na kupigi. Jamsi, mtoto. Nini? Mtoto huyu. Mtoto kuja nyeba. Tucheze mchezo wetu. Mchezo gani mkame mtoto huyu? Oba, na leo sipeza watu sumbuwa. Mtoto huyu. Mtoto huyu. Mtoto. Mtoto mwana mtoto. Acha msiao mtoto mtoto mwana mtoto. Nimekuwa mtoto tena blaza mimi. Mtoto amekujaje huyo? Eh? Yuko wapi mtoto? Huyo. Hamna mtu hapa. Mtoto mwana mtoto huyo. Jivi bila kurejeza mtoto. Sasa blaza mimi niko peke yangu hapa na mwanae mtoto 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 mtoto. Koja kungoja kwa. Lasa si mimi yaona ndio kupata nami au ni mimi nimekuwa kuungwa tena. Okay. Ah. Ah, hamna shida. Simu hii kuna mtu anachanganya. Eh. Acha kama sasa. Hebu nipishe kwanza. Nipishe bwana. Sawa. Nipishe. Sawa. Mimi. TFF YouTube kaka uko sawa? Niko sawa. Sio, no. Muuliza kaka uko sawa? Ha?
Sasa vipi? Sasa unauliza niko sawa? Niko sawa. Sasa si mdogo leo unaniuliza hayo mambo tena kakaangu? Ah. Tukuigiza, hata kuigiza mdogo wangu kumetekea unabuni vitu. Sasa unanifundisha kuigiza bila kunishirikisha? Sasa kushirikisha nini mdogo wangu na maisha? Kaka, era ulizokuwa nazo, mali unazomiliki, magari, tena unaanza kuigiza. Ana, kaka. Hapa nilikuwa nataka unaona pale hivi. Hapa nilikuwa tukubadilisha rangi, unaona rangi nyumba fupi sipanze leo tusimuke. Hebu nenda kwa takajana. Na kula, ndio ule.